Najaribu kujiuliza maswali mengi sana, hivi ingekuwaje pumzi ingelipiwa? Jamani, maswali haya kweli yananitatiza. Nani angekuwa nazo shilingi za kutosha ili alinipe deni awe huru mdaiwa? Nimepigwa na butwa, watu wananishangaa, uhai wangu nikiupoteza. Ulonipenda nitawaliza, niombe ndugu yangu niepushwe sheria ya Mungu. Bilibili ya pumzi, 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 bilibili ya pumzi. Haha, yeah. Kalau setisi yes, harmoniki baby. Yeah. Harmonic, harmonic, harmonic baby, harmonic.